ya Kati. Rais wa Iran Masoud Pezeshkian amesema nchi yake sasa iko katika kile alichokiita vita kamili dhidi ya Marekani, huku mapigano kati ya pande hizo yakiendelea kushika kasi licha ya juhudi za kidiplomasia za kuyamaliza. Wakati huo huo, Iran imethibitisha kupokea mapendekezo mapya kutoka kwa wapatanishi katika hatua inayoashiria kuwa mlango wa mazungumzo bado uko wazi. Mengi zaidi kuhusu mzozo huu na mengine yanayojiri Mashariki ya Kati ni katika ripoti yake Idi Sesanga. Akizungumza na maafisa wa mahakama mjini Tehran, Rais Pezeshkian amesema Iran inapaswa kuwa na mtazamo wa uhalisia na kukubali athari za vita hivyo. Ameongeza kuwa uwanja muhimu zaidi wa mapambano kwa sasa ni uchumi na maisha ya wananchi, kulingana na taarifa iliyotolewa na ofisi yake. Kauli hiyo inakuja wakati mfumuko wa bei nchini Iran umepanda kwa kasi kubwa mwezi Juni kutokana na vita na kufika mwishoni mwa Desemba. Maandamano yaliyoanza kutokana na kupanda kwa gharama za maisha yalibadilika na kuwa maandamano makubwa dhidi ya serikali. Mamlaka za Iran zilisema zaidi ya watu 3,000 waliuawa, huku mashirika ya haki za binadamu yaliyoko nje ya nchi yakisema idadi ya vifo ilizidi 5,000. Wakati huo huo, Iran imesema imeyalenga maeneo ya kijeshi ya Marekani nchini Jordan, Kuwait na Syria. Bahrain nayo imesema droni kutoka Iran zililenga mfumo wake wa usafiri wa anga, ingawa shughuli za ndege hazikutatizwa. Marekani imeendelea na mashambulizi dhidi ya miji mbalimbali ya Iran, ikisema inalenga kudhoofisha uwezo wa Tehran wa kushambulia meli zinazopita katika mlango wa Hormuz. Wakati mashambulizi ya kila upande yakiendelea, chanzo cha ngazi ya juu nchini Iran kimesema wapatanishi wamependekeza kusitishwa kwa mashambulizi kwa siku 10 ili kutoa nafasi ya kufufua makubaliano ya muda kati ya Iran na Marekani. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, Ismail Baghei, amethibitisha kuwa Tehran imepokea mapendekezo kutoka kwa wapatanishi, ingawa hakutoa maelezo kuhusu yaliyomo. Mapendekezo yamewasilishwa kwetu na wapatanishi, tumeyapokea, lakini siwezi kuzungumzia yaliyomo. Kilicho muhimu ni kwamba juhudi za kidiplomasia zinaendelea na mawazo kutoka kwa baadhi ya wapatanishi yametufikia. Waziri wa mambo ya ndani wa Iran, Iskandar Momen, anatarajiwa kufanya mazungumzo nchini Pakistan, ambayo imekuwa mpatanishi kati ya Marekani na Iran. Hata hivyo, maafisa wa Pakistan hawajathibitisha iwapo ziara hiyo inahusiana na juhudi hizo za upatanishi. Lakini wakati juhudi hizo zikiendelea, hali katika mlango wa Hormuz inazidi kuwa tete. Mabaharia walilazimika kuiacha meli iliyoshika moto baada ya kushambuliwa, huku jeshi la walinzi wa mapinduzi la Iran likisema meli 2 za mafuta zililipuka na kusimamishwa zilipojaribu kupita katika mlango huo. Marekani kwa upande wake imetaka mataifa mengine kusaidia kulinda shughuli za kimataifa za usafirishaji wa majini. Wakati huo huo, waasi wa Kihuthi nchini Yemen wanaoungwa mkono na Iran wametangaza kuanza mara moja mzingiro wa baharini dhidi ya Saudi Arabia kujibu mashambulizi dhidi ya uwanja wa ndege wa Sanaa wiki iliyopita. Na katika hatua nyingine, kundi la Hamas limemtangaza Khalil al-Hayya kuwa kiongozi wake mpya, akichukua nafasi ya Yahya Sinwar aliyeuawa mwaka 2024. Al-Hayya, ambaye amekuwa mpatanishi mkuu wa Hamas katika mazungumzo ya kusitisha vita Gaza, sasa ataliongoza kundi hilo wakati mvutano katika Mashariki ya Kati ukiendelea. Ripoti kuhusu hali ya Mashariki ya Kati kama ilivyosomwa na Edi Sesanga. Uingereza imepata waziri mkuu wake wa 7 katika kipindi cha miaka 10. Andy Burnham ameanza rasmi kuiongoza nchi hiyo, akiahidi kurejeshwa utulivu wa kisiasa, kupunguza shinikizo la gharama ya maisha na kutokomeza tatizo la watu wasio na makazi kulala mitaani. John Juma na mengi zaidi. Uingereza imefungua ukurasa mpya wa kisiasa baada ya Andy Burnham kuthibitishwa rasmi kuwa waziri mkuu mpya wa nchi hiyo na Mfalme Charles III, akikabidhiwa majukumu ya kuunda serikali kufuatia kujiuzulu kwa Keir Starmer. Burnham, ambaye siku chache zilizopita alichaguliwa kuwa kiongozi wa chama tawala cha Labour, amechukua madaraka katika kipindi ambacho Uingereza imekuwa ikishuhudia mabadiliko ya mara kwa mara ya uongozi. Yeye ni waziri mkuu wa 7 wa nchi hiyo tangu mwaka 2016. Akihutubia taifa kwa mara ya kwanza nje ya makazi rasmi ya waziri mkuu katika mtaa wa Downing, Burnham aliahidi kurejesha utulivu wa kisiasa na kujenga upya imani ya wananchi waliokatishwa tamaa na siasa. Uingereza inahitaji kuonyesha ulimwengu kwamba
tunaweza kurejesha utulivu wetu tena. Hilo ndilo jukumu letu, kufanya siasa zifanye kazi na zifanye kazi vizuri zaidi. Najua watu wengi wamechoshwa na siasa, ninawasikia na nataka kuwa mkweli kwenu. Hatujafanya vizuri vya kutosha na tunapaswa kufanya vizuri zaidi. Burnham pia ameahidi mpango wa muda mrefu wa miaka 10 wa kushughulikia changamoto za kimuundo zinazoikabili nchi, ikiwemo gharama kubwa za maisha pamoja na kutokomeza kabisa tatizo la watu kulala mitaani bila makazi. Meya huyo wa zamani wa Greater Manchester amesema anataka kujenga siasa zisizo na mgawanyiko mkubwa, kuinua viwango vya maisha na kurejesha matumaini kwa wananchi. Mapema kabla ya makabiliano hayo ya madaraka, Keir Starmer alitoa hotuba yake ya kuaga na kutetea mafanikio ya serikali yake ya miaka 2 madarakani. Imekuwa heshima kubwa maishani mwangu kuitumikia nchi hii kama waziri mkuu, na nina imani kwamba Uingereza leo ni imara zaidi na yenye usawa zaidi kuliko ilivyokuwa miaka 2 iliyopita. Kuondoka kwa Starmer kunafuatia shinikizo la kisiasa ndani ya chama chake baada ya mfululizo wa makosa ya kiuongozi yaliyopunguza uungwaji mkono wake miongoni mwa wabunge na wananchi. Wakati huo huo, viongozi wa kimataifa wameanza kumpongeza Burnham. Rais wa halmashauri ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen na rais wa Baraza la Ulaya Antonio Costa wameeleza matarajio yao ya kuimarisha zaidi ushirikiano kati ya umoja huo na Uingereza, huku waziri mkuu wa Australia Anthony Albanese akisisitiza umuhimu wa kuendeleza ushirikiano wa muda mrefu kati ya mataifa hayo mawili. Sasa macho yanaelekezwa kwa Burnham kuunda baraza lake la mawaziri na kuonyesha kwa vitendo namna atakavyotekeleza ahadi zake za kuleta utulivu, ukuaji wa uchumi na kuunganisha taifa ambalo limepitia miaka ya misukosuko ya kisiasa. DW tunavuma kwa kishindo. Ni saa 12 na dakika 13 Afrika Mashariki. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Johann Wadephul hivi leo anatarajiwa kuanza ziara yake ya 3 barani Afrika mwaka huu. Ziara hiyo itaanzia nchini Mauritania kabla ya kuelekea Nigeria na hatimaye Afrika Kusini. Tatu Karema anaarifu zaidi. Ziara hiyo ya kidiplomasia inafanyika katika wakati ambapo Ujerumani na Ulaya zinajitahidi kuimarisha uhusiano wa kisiasa na kiuchumi na mataifa ya Afrika kufuatia sera za kibiashara za kulinda masoko ya ndani za Rais wa Marekani Donald Trump pamoja na kupungua kwa ushiriki wa Marekani katika ushirikiano wa kimataifa. Akizungumza kabla ya kuanza kwa ziara hiyo, msemaji wa wizara hiyo ya mambo ya nje ya Ujerumani amesema kuwa Ulaya na Afrika zimeunganishwa kwa karibu, si tu kutokana na ukaribu wa kijiografia, bali pia katika nyanja za kisiasa, kiuchumi na kiusalama. Wadephul ataambatana na ujumbe wa wafanya biashara wa Ujerumani, huku ziara hiyo pia ikilenga kubaini fursa za uwekezaji kwa kampuni za Kijerumani na kuhamasisha uwekezaji wa sekta binafsi ili kuchochea ukuaji wa uchumi katika mataifa yatakayotembelewa. Mnamo Januari mwaka huu, waziri huyo alifanya ziara nchini Kenya na Ethiopia na baadaye mwezi Aprili nchini Morocco. Akiwa katika mji mkuu wa Mauritania, inayochukuliwa kwa moja ya nchi zenye utulivu zaidi katika ukanda wa Sahel ambao umekumbwa na migogoro ya kisiasa, mapinduzi ya kijeshi na mashambulizi ya makundi yenye itikadi kali katika miaka hivi karibuni. Hali inayoifanya nchi hiyo kuwa mshirika muhimu Ujerumani na pia Ulaya katika masuala ya usalama, maendeleo na ushirikiano wa kikanda. Wadephul anatarajiwa kufanya mazungumzo na Rais Mohamed Ghazouani pamoja na waziri wa mambo ya nje Mohamed Merzoug. Pia anatarajiwa kutembelea ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kupambana na dawa za kulevya na uhalifu UNODC, ambako mazungumzo yanatarajiwa kujikita katika kuzuia itikadi kali na kuendeleza mipango ya kuondoa misimamo mikali, wakati ambapo makundi ya wanamgambo wenye itikadi kali yanaendelea kufanya vurugu katika eneo la Sahel. Ikiwa na wakazi wapatao milioni 5, Mauritania inawahifadhi angalau wakimbizi 220,000 ambao wamekimbia kutoka nchi jirani ya Mali. Waziri wa mwisho wa mambo ya nje wa Ujerumani kutembelea Mauritania alikuwa Frank-Walter Steinmeier mwaka 2006 kabla hajakuwa rais wa sasa wa Ujerumani. Waziri wa zamani wa maendeleo Svenja Schulze pia alitembelea nchi hiyo mwaka 2023.
Na ziara hii pia inakuja katika wakati ambapo waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov aliyetembelea pia mataifa kadha ya bara la Afrika ya ukanda wa Sahel. Wiki iliyopita, Lavrov alikutana na mawaziri wenzake wa Niger, Mali na Burkina Faso mjini Niamey kama sehemu ya ziara yake barani humo. Alikutana pia na mwenzake wa Ethiopia Gideon Timotheos mjini Addis Ababa. Ripoti yake Tatu Karema.